Kwa chini ya simenti yanakuwa ni majivu ambayo ukitia kwenye moto inatoka asali. Ndio kwamba mti ukiupanda kwenye majani unakuwa ni kwenye bati, alafu sometimes bati inakuwa ipo kwenye vumbi. Ndio samaki aliza kama Alikiba, alafu Alikiba ukitoleza kwenye ukuta au kwenye fio alikuwa tuka na majimani, alafu unakuta mtoto mpaka toto mpaja yako. Wote ni wachezaji, unategemea ya uwanja wewe unapenda kusaidia kumuja, lakini magundi ya kukutu unakuwa kwenye kumuja. Kwa kufanyisha unategemea ya mtu smart kama wewe uko fresh, yani unajielewa, lakini kile unacho kueleza tofauti na unacho nijibu kweli. Sikutegemea mimi nakaa napoteza muda wangu, nakaa hapa muda wote nakulia Mungu na kuona uko vizuri, kumbe una lolote. Pumbavu, unafikiri mtu akubali kwa Benteni? Mimi sasa kwa Benteni wako wewe. Ni defensa na kusudi. Katafuta wenzako saizi yako, pumbavu wewe. Niombe.